أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sifa zote njema zinamhusu Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia fursa hii ya kufikia tamati ya ijtimaa hii ya lajna imaila, ambapo mengi yamefanyika kwa nia ya malezi, kwa nia ya kuelimisha na kurekebisha. Natumai mmejifunza mengi sana na mmegundua mengi ambayo mnahitaji kujifunza zaidi, bil khusus swala la Qur'ani tukufu. Hadhrat Khalifatul Masih ayyadahu Allah ta'ala bin nasr al-aziz amelisitiza sana jambo hili kwamba kila mwanajumuiya anatakiwa ajue kusoma Qur'ani. Kuna njia nyingi siku hizi ambazo zinaweza kutumika ilmuradi juhudi ifanyike. Kuna kitabu cha Yassarna al-Qur'an, nimefanya mpango wa kukirekodi kiasi ya kwamba nimekisoma kile kitabu, na yule mtu atakayekuwa na kitabu kile na aidha simu ambayo ina memory card yenye sauti ile au CD na kadhalika, anaweza akajifunza pia kwa kutumia CD, kitabu kikiwa mkononi na imeelezwa ukurasa wa kwanza, mstari huu unasomwa vile na unatizama. Kwa hiyo ni njia nzuri ambayo inaweza kusaidia, hata kama kuna upungufu wa walimu inaweza ikasaidia. Hali kadhalika siku hizi tumeingiza vitabu kadhaa ndani ya YouTube kwa wale wenye simu za kisasa, wenye kompyuta, wenye laptops, naweza kujifunza kwa njia hiyo pia, ambapo tunaviingiza kwenye YouTube na mtu anaweza akadownload vile na akaweza kujifunza kupitia hivyo. Humo ndani mna mihadhara, mna mijadala, mna vitabu ambavyo vimesomwa katika miingizo katika mtindo wa sauti. Vyote hivyo ni muhimu sana katika kujifunza, na hali kadhalika tutaingiza vingine ikiwemo hiyo ya Yassarna al-Qur'an, na njia nyingine pia tutajitahidi kuzibuni za kuweza kufundisha Qur'an, ili kwamba hata kama kwenye upungufu wa walimu iwezekane kupatikana njia kwa kutumia nyenzo za kisasa watu wakaweza. Kwa hiyo hapo inahitajika bidii, kina mama muhakikishe mmehamasishana katika jambo hilo, kwamba vitu hivi vitumike. Kama nilivyosema siku ile ya ufunguzi,
kwamba Wahmadia ni lazima tujielewe kwamba ni watu mahsusi tunaochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Na wala tusijione duni. Tujielewe makamu yetu kwamba Mwenyezi Mungu ametuweka katika ngazi ya juu sana. Na kwa kusudio maalum ametuchagua sisi ili kuweza kuongoza wanadamu katika njia iliyo sahihi, na ni vizuri sisi wenyewe tujiimarishe katika hayo. Kuna kitu cha muhimu sana ambacho Mwenyezi Mungu amekisitiza sana, kiasi kwamba mpaka amesema kwamba mwenye dhambi na mnaye hawezi kumsamehe yule mwenye dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu hata katika sharti la kwanza la bayat, swala la kutomshirikisha Mwenyezi Mungu ndio limetiliwa kipaumbele. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamei kushirikishwa naye na usamei yaliyo nyuma ya hayo kwa mtakaye. Na anayemshirikisha Allah bila shaka amebuni dhambi kubwa. Je, huwaoni wale wajitakasao nafsi zao? Bali Allah humtakasa mpendaye, nao hawatadhulumiwa hata kidogo. Angalia jinsi wanavyotunga uongo juu ya Allah, na hii yatosha kuwa dhambi iliyo dhahir. Je, huwaoni wale waliopewa sehemu ya kitabu? Alam tara ila alladhina utu nasiba min alkitab. Je, huwaoni wale waliopewa sehemu ya kitabu? Yu'minuna biljibti wattaghut, wanamuamini mchawi na shetani. Na usema juu ya wale waliokufuru kwa hawa wameongoka zaidi katika njia kuliko wale walioamini. Hii ni aina ya shirki ambayo imeenea sana hasa katika ulimwengu wa nchi za tatu, bil khusus huku kwetu Afrika. Kwamba unaweza kukuta watu wanadai kwamba ni waamini, lakini hii dhambi ya kuamini na kuendekeza itikadi za kishirikina kama hizi, kwamba kuna uchawi, kuna urozi, kuna majini, unaweza kutupia hivi. Hili ni jambo ambalo linamrudisha sana mtu nyuma katika imani. Na Mwenyezi Mungu anasema mbele kuhusiana na watu, anasema ulaika alladhina la'anahumullah. Hao ndio Allah amewalani na ambaye Allah amemlani, basi hutamuona kuwa na msaidizi. Wakati fulani hadhat Khalifatul Masih wa nne rahmahullahu alayhi akielezea aya hii katika darasa la mwezi wa Ramadhani, alisema nimepata taarifa kutoka Afrika kwamba wanaamini sana itikadi hizi za uchawi, urozi, sijui majini, wanga na kadhalika. Anasema hawa unapoambia huwa wanafanya hata ubishi, wengine wao wanaanza kutolea aya zingine za Qur'ani ambao hawana hawajazielewa vizuri maana yake ni nini na kuanza kubisha. Hadha Khalifatul Masih alisema hao kulingana na aya hii, hao wanakuwa tayari wamekushatoka nje ya ile nidhamu ya jumuiya. Kwa hiyo kama tunataka tuwe imara katika imani zetu, ni lazima tujiepushe na kila aina ya shirki, na bilhususi shirki ambayo imeenea sana kwetu sisi wa Afrika. Watu wengi sana wanashindwa kufanya mambo ya maana kwa kuogopa eti watarogwa. Kwa hakika hayo ni mambo yaliyopitwa na wakati na yanomrudisha nyuma mtu katika maendeleo ya kiroho na maendeleo pia hata ya kidunia. Tazama katika maeneo yale watu ambao wanaendekeza itikadi za namna hiyo wako nyuma sana kimaendeleo, na wale waliozitelekeza itikadi hizo wamepata mafanikio makubwa sana. Nilikuwa nimeandaa tukio fulani ya mama fulani wa Kiahmadia. Mama huyu zamani sana kabla hajajiunga atakuwa Muahmadia, yani alichukua katika zama zile zile za Sayyidina Ahmad alayhi salam. Huyu alikuwa ni mama wa Sa Muhammad Zafrullah Khan. Sa Muhammad Zafrullah Khan alikuwa ni miongoni mwa masahabi wa Sayyidina Ahmad alayhi salam, ambaye Mwenyezi Mungu alimpa madaraja makubwa sana ya kidunia na ya kimbingu pia, sababu alikuwa ni sahabi wa Sayyidina Ahmad na alikuwa ni wali sana, alikuwa na mawasiliano hai na Mwenyezi Mungu. Mama yake alikuwa anaitwa Bi Hussein Bibi. Huyu mama mtoto wake wa kwanza alikuwa akiitwa Zafar.
Mtoto huyu alipokuwa tu na umri wa miezi michache, mama yake huyu Bi Hussein Bibi alifunga naye safari kuelekea katika kijiji chao cha asili kilichoitwa Data Zaitka. Hapo kijijini kulikuweko na mwanamke fulani mjane wa Kibaniani aliyeitwa J. Devi. Alikuwa akiaminika na kuogopwa kuwa ni mchawi, naye aliitumia fursa hiyo vizuri katika kujinufaisha. Siku moja mwanamke huyu alimjia mama Zafar na kumwambia mpatie baadhi ya nguo na vitu vingine, akiashiria kuwa vitu hivyo ni muhimu kwa uhai wa mwanawe Zafar, ambavyo vingeweza kumuondolea mabalaa na kumsalimisha na majanga. Mama Zafar alikuwa ni mwanamke shujaa na aliyekuwa hapendi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Matashi haya ya J. Devi yalimlazimisha mjibu mwanamke yule wa Kibaniani aliyekuwa akiogopewa kwa uchawi, kwa kumwambia, wewe ni mwanamke maskini uliye mjane, kama unataka kuomba sadaka basi mimi nipo tayari kutoa sawa na uwezo wangu, lakini mimi si mwenye kuamini mambo ya uchawi na ushirikina. Mimi naamini kuwa ni Mungu tu ndiye mwenye kumiliki mauti na uhai, na sikubaliani kwamba kuna yeyote mwingine mwenye mamlaka na masuala hayo. Mimi nayafahamu mambo hayo uniambiayo kuwa ni sawa na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na ninayachukia mambo hayo. Hivyo kwa msingi huu sipo tayari kukupa chochote. Yule mwanamke wa Kibaniani akasema, ni vizuri utafakari, kwani kama unautaka uhai wa mtoto wako basi unapaswa tu kutoa hicho nimechokuambia. Baada ya siku chache, wakati mama Zafar akiwa anamuogesha mtoto wake, yule mwanamke J. Devi akamjia tena na kumuuliza, je, huyu ndiye yule yule mwanamfalme sahi? Mama Zafar akamjibu kwa kumwambia, naam, ndiye yule yule. J. Devi akatoa tena madai yale yale ya awali, na mama Zafar naye akatoa majibu yale yale ya mara ya kwanza. Hapo J. Devi akahamaki na kusema, vizuri, kama mtoto huyu utarudi naye nyumbani akiwa hai, basi hapo uelewe kuwa mimi nilikuwa nikisema uongo. Baada ya kusema hayo, akaondoka akitweka kwa hasira. Mama Zafar akamjibu kwa kumwambia, kitatokea kile tu ambacho Mwenyezi Mungu ameridhia kitokee. Kabla hata mwanamke yule hajafika nje ya nyumba, ghafla yule mtoto Zafar aliyekuwa akiogeshwa akaanza kutapika damu. Ndani ya dakika chache tu hali yake ikazidi kutetereka, na ndani ya saa chache tu mtoto yule aliyekuwa mzuri na wakuvutia akaiaga dunia. Alichofanya mama Zafar ni kutamka haya mbele ya Mwenyezi Mungu, akasema, ewe Allah, wewe ndiye uliyenipa na wewe ndiye ulimchukua. Mimi natoa shukrani kwa kile ulichoridhia. Sasa ni wewe tu wa kunipatia subira. Baada ya hapo akarejea kwa mumewe kule kwa kweze Daska bila ya chanawe. Baada ya kupita muda fulani, mama Zafar akapata mtoto mwingine wa kiume aliyeitwa Rafik. Huyu alikuwa ni mzuri na wakuvutia zaidi kuliko hata marehemu kaka yake Zafar. Baba mkwe wake akamwambia kuwa hatutakuruhusu uende tena kule Data Zaitka hadi mtoto huyo atakapoweza kutembea mwenyewe na kuto kukutegemea. Mtoto huyo Rafik akawa amefikisha umri wa miaka miwili akiishi hapo hapo Daska na mama yake. Ikatokea kwamba mmoja miongoni mwa wanafamilia akafariki kule Data Zaitka, na hivyo mama Rafik akalazimika kwenda huko na mwanawe kuhudhuria msiba. Kwa hofu ya yale aliyomkuta mjukuu wake hapo kabla, baba mkwe wa mama Rafik akamruhusu ahudhurie msibani, lakini kwa sharti ya kutoenda na yule mtoto. Mama Rafik hakuafikiana na ushauri huo na akaomba ruhusiwe kwenda na mwanawe. Ndipo kwa shingo upande akamruhusu aende naye kwa sharti ya kutokaa huko zaidi ya wiki moja au siku kumi tu. Siku moja au mbili tu baada ya kuwasili huko Data Zaid, mwanamke yule wa Kibaniani J. Devi akaja tena na kutoa mahitajio kama yale yale ya awali, na mama Rafik naye akatoa majibu kama yale yale ya awali ya kumkatalia.
Wakati huu baba yake mzazi akamshauri bintia afikiane na matashi ya Jay Dave, kwani hayakuwa yenye gharama kubwa, na kama yeye hayuko tayari kutoa, basi wao watatoa kwa niaba yake. Mama Rafiki akamjibu baba yake kwamba hili sio swala la gharama kubwa au ndogo, bali huu ni mtihani wa imani yangu. Je, mimi nikiri hivi kwamba uhai wa mwanangu umo mikononi mwa huyu mwanamke? Hii ni shirki ya wazi kabisa. Kama Mungu atampa mwanangu uhai, basi ataishi, na kama hatampa uhai, basi hakuna yeyote mwingine awezaye kumweka hai. Mimi siwezi aslan kuitia imani yangu ndani ya shaka, hata kama mtoto aishi au asishi. Baada ya kupita siku mbili au nne hivi, Mama Rafiki akaona katika ndoto kwamba kuna mwanamke fulani wa kijijini kwao akilalamika kwamba Jay Davy amemuua mtoto wake kwa kulitoa ini lake, na hakuna yeyote aliyemrudi kwa kitendo chake hicho. Kama jambo hili lingetendeka dhidi ya mtu mwenye uwezo, basi mtu huyo angemdhalilisha Jay Davy na kumfukuza kutoka kijijini. Humo humo ndotoni, Mama Rafiki akamjibu mwanamke yule aliyekuwa akilalamika kwa kumwambia mauti na uhai umikononi mwa Allah. Jay Davy hana chochote ndani ya hayo. Hata kwa mwanangu pia lilitokea tukio linalofanana na hili, lakini hatukumwambia Jay Davy chochote. Alipotoa tu maelezo haya, akaona humo humo ndani ya ndoto dirisha fulani linafunguliwa upande mmoja, na ukaonekana humo uso wa Jay Davy ukimwambia, hata safari hii pia kama utarudi na mtoto wako akiwa hai, basi usiniite mimi kuwa ni binti wa mwenye kuheshimika, bali uniite tu kuwa ni binti wa mfagiaji. Mama Rafiki aliamka mara moja kutokana na hofu iliyomkumba, na kaikuta taa aliyoiacha chumbani na wake imezimika. Ilikuwa ni desturi yake kuacha taa ikiwaka wakati akilala, na kila alipotokewa na ndoto ya Jay Davy aliamka na kukuta kiza kimetanda chumbani. Hofu ile ikamfanya mwite kwa sauti ya juu mama yake aliyekuwa amelala naye humo humo chumbani. Alipoiwasha tena taa, akamkuta mwanaye Rafiki ametapika damu akiwa amepoteza fahamu. Hofu kubwa ikamzingira kutokana na ukweli huu kwamba baba mkwe wake alishamkataza mapema kutokuje naye yule mtoto, lakini yeye akang'ang'ania, na sasa kama na huyu pia atafariki, basi kutakuwa hakukaliki huko kwa wakwe zake. Hivyo akasisitiza kwamba ni lazima waondoke usiku ule ule na kumwahisha mtoto huko Daska kwa wakweze. Ulikuwa ni wakati wa kula dangu. Wanyama wawili wa safari wakaandaliwa mara moja, yani farasi, na yeye na mama yake na watumishi wakiwa na mtoto wao Rafiki wakaondoka mara moja. Mwanga ulipoanza kutokeza, Mama Rafiki akamtazama mwanawe na kuona athari za umauti zimeshamzingira. Hapo akafahamu kuwa wakati wa mauti wa mwanawe kipenzi umeshafika, lakini pia alikuwa na yakini kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa pia na uwezo wa kuiahirisha kudra yake. Hivyo akazichukua hatamu mbili za farasi na kuzininginiza shingoni mwa farasi, na akanyanyua mikono yake miwili juu na kuanza kuomba dua kwa unyenyekevu mkubwa, akiomba hivi: Ewe Allah, wewe unaelewa vema kwamba mimi siajali maisha mtoto huyu. Kama wewe mwenyewe umeridhia kumwita, basi mimi naikubali kwa furaha ridhaa yako. Lakini mimi naihofia tu heshima yangu. Kama mtoto huyu akifa leo, basi mimi sintokuwa na pa kukimbilia huko Daska. Ewe mbora wa rehema, ni wewe tu ndiye mwenye kumiliki uhai na kifo. Kisikilize kilio changu na umpe mtoto huyu muhula wa siku kumi zingine, ili aweze kucheza cheza na babu yake mzaa baba. Baada ya siku, basi umchukue, na wala sintosema chochote kutokana na kifo chake. Aliendelea kwa muda mrefu kuiomba dua hiyo kwa unyenyekevu wa hali ya juu kabisa. Alikuwa akiendelea kuiomba dua hiyo alipohisi ushungi wake ukivutwa na mwanawe huyo, na kuisikia sauti yake iliyoashiria afya kamili ikiita bebe, na akamwona mwanawe Rafiki akiwa mwenye afya kamili akicheza cheza miguuni pale. Hapo akapata yakini kuwa Mola wake ameyasikia maombi yake, na moyo wake ukajawa na shukrani zisizo na idadi. Walipowasili Daska,
Babu alifurahi sana kuona mjukuu wake na mkewe na mkaza mwana wake wakiwa wamerudi salama kabla hata ya muda aliyowapa, na akawa akicheza cheza na kufurahi na mjukuu wake, na mjukuu naye akicheka cheka kwa cheko lenye furaha na bashasha. Mama Rafik aliendelea kuwatazama kwa tabasamu babu na mjukuu wake wakicheka na kufurahi, na moyoni alikuwa na ujumbe mzito kwamba cheko lile na tabasamu la Rafiki sio lake, bali ni la kudra Mwenyezi Mungu aliyemsikivu wa maombi na mwingi wa huruma. Cheko na tabasamu litakalokuja kutoweka ghafla katika wakati wake, kwani Rafiki alishakuwa ni nadhiri ya Mwenyezi Mungu iliyogeuka kuwa amana ya muda mfupi. Moyo wenye subira wa mama Rafiki uliyabeba yote hayo kwa subira iliyo adimu. Aliendelea kuihesabu kila siku iliyopita kwa saa, dakika na sekunde zake. Zilipomalizika tu siku zile 10 zenye thamani, hali ya Rafiki iliyomkuta kule Dakta Zaitka ikajirudia wakati akiwa anacheza. Akaanza kutapika damu na baada ya saa chache akafariki dunia. Mama Rafiki alimsujudia Mola wake na kumshukuru kwa kumsikiliza kilio chake na kumsitiri kwa kumuongezea mwanawe kipenzi siku 10 zenye thamani sana maishani mwake. Mtihani wa Mwenyezi Mungu kwa mama huyu mwenye subira na ucha Mungu ulimjia tena alipokuwa na mimba nyingine, pale alipotokiwa tena na yule yule Jay Davy katika ndoto. Bi Hussein Bibi akamwambia yule Jay Davy, ni lini utaacha kunifuatafuata? Naye akamjibu kwa kumwambia, nitakuja siku 13 na siku 17 na sitakuja tena baada ya hapo. Siku 13 baada ya kutokewa na ndoto hii, mama huyu Hussein Bibi akajifungua mtoto wa kike, na siku 17 baadaye mtoto huyu akafariki. Ndoto hii ilikuwa inatoa bishara kwamba hata fisha tena mtoto baada ya kufariki kwa binti yake huyu. Baadaye mama huyu Hussein Bibi alihamia na mumewe katika mji wa Sialkot, na akawa haishi tena na wakweze, akawa sasa nyumbani kwake. Siku moja akatukiwa tena na Jay Davy katika ndoto. Alipoingiza tu mguu wake ndani ya nyumba akapiga kelele kwa hofu kubwa akisema, "Ram, ram, ram, ng'ombe amedhalilishwa hapa. Sintokuja tena hapa." Akatoka mbio mbio baada ya kutamka hayo. Mabaniani huabudu ng'ombe na hivyo huwa hawali nyama ya ng'ombe. Siku moja kabla ndoto hiyo, nyama ya ng'ombe ililiwa ndani ya nyumba hiyo na kuzusha tafrani hiyo ndoto. Mama huyo akaamua sasa kuwa anapika nyama ya ng'ombe mara kwa mara. Subira mama huyu ililipa pale mnamo tarehe 2 Februari mwaka 1893 alipojaliwa mtoto wa kiume aliyeitwa Zafrullah Khan. Mtoto aliyechipukia na kushika makamu ya juu sana ya kiroho na kidunia. Alipata bahati ya kumpokea nabii wa zama zetu Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhisalam na kubarikiwa kuyapata makamu ya kuwa sahaba wa nabii wa Mwenyezi Mungu. Alipata pia fursa ya kuwa waziri wa kwanza wa mambo ya nchi za nje wa Pakistan ilipopata uhuru wake. Aliwahi pia kuwa rais wa baraza la Umoja wa Mataifa. Pia aliwahi kuwa rais wa mahakama kuu ya kimataifa ya The Hague huko Uholanzi. Alikuwa ni walii mkubwa sana aliyekuwa na mawasiliano hai na Mwenyezi Mungu. Usiku wa kabla ya kuzaliwa kwa mtoto huyu, mama huyu alitokewa tena na Jay Davy katika ndoto na kumwambia kuwa utapata mtoto wa kiume utakayemzaa katika wakati fulani, na akataja ule wakati. Lakini ni lazima uchukue tahadhari fulani fulani. Kwanza, mara tu mtoto huyu atakapozaliwa atabolewe piwa yake na kufungwa humo nywele wa ngamia. Pili, utambi uliotengenezwa kwa unga wa ngano, bizari na siagi uwekwe ndani ya bakuli na kuwekwa juu ya dari. Utambi huo uwashwe pindi mtoto huyo atakapozaliwa. Alipoamka akamhadithia mumewe ndoto hiyo, na kweli ulipotimia wakati ule ule aliyoambiwa ndotoni kuwa atajifungua mtoto wa kiume, akajifungua mtoto wa kiume. Alipopata fahamu akaona sahani fulani pembeni ina sindano iliyoingizwa ndani ya tundu lake uzi wa unywele wa ngamia. Alipomuuliza wifi yake aliyekuwa akimuuguza, akaambiwa kuwa hayo ni yale aliyoagizwa ndotoni na vimetayarishwa ili kuitoboa pua ya mtoto na kuingiza unywele huo kwenye tundu hilo la pua ya mtoto. Mama mzazi akasema, sintoruhusu asilan kitendo hicho. Wifi yake akamwambia, mbona umesha
muuliza mumeo, na amesema hakuna dhara yote juu ya kufanyika kwa jambo hilo, na alishakuwa ametayarisha hata ule utambi wa kuwekwa juu ya dari. Bi Hussein bibi akakataa kata kata, akisema kuwa yote hayo ni mambo ya kishirikina na simtaruhusu hata kidogo. Kama Allah atampa mwanangu hai, basi atasalimika. Siwezi hata kidogo kuiangamiza imani yangu. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vikatupiliwa mbali, na imani ya mwanamke huyo ikasalimika, na mtoto huyo akapata umri mrefu wa zaidi ya miaka 90 na kupata madaraja makubwa makubwa ya mbinguni na duniani. Yule mwanamke wa Kibaniani J. Davy alipata mwisho mbaya wa kutengwa na watu na kutopata hata wa kumjulia hali, na hatimaye akiwa hajiwezi katika maradhi yake ya mwisho, alikosa hata mtu wa kumnywesha maji, na hivyo akaamua kujiua kwa kujichoma moto. Hii huwa ndio hatima ya wale wanaoendekeza ushirikina. Enyi wakina mama wa Kiahmadia, sisi tuelewe kwamba Hadhrat Khalifatul Masih katika hotuba aliyotoa Ujerumani amesema kwamba Sayyidina Ahmad alipata ufunuo kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu mpya na ardhi mpya kwa kutumwa kwake yeye, akiwa na maana kwamba watakuja, ataanzisha jumuiya ya watu ambao watakayokuwa na ufalme wa kimbingu na wa kiduniani. Na hatua ya kwanza kabisa ya kuweza kufikia huko ni kuepuka ushirikina wa kila aina. Wengi kati ya kina mama wanakuwa ni vyambo rahisi sana au mitego rahisi sana ya kukamatwa katika imani hizi za kishirikina. Tunatakiwa tuige mfano wa mama huyu ambaye aliamua kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu ndiye wa kutegemewa. Jua kwamba alipata hasara za watoto, lakini subira ile, tazameni ni namna gani alivyopata mtoto ambaye Mwenyezi Mungu akampa madaraja ya juu kabisa na heshima kubwa ya kimbingu na ya kidunia akaipata. Tusiuvunje wanadamu wetu mahsus adhimu tuliopewa na Mwenyezi Mungu kwa kuendekeza imani mbovu za kishirikina. Turudi majumbani mwetu, kila mmoja awe amejiandaa kufanana na mwanamke huyu Hussein bibi, na kila mmoja wetu aweke dhamira ya kuepuka kuwa kama akina J. Davy. Ukianza kuyaamini mambo hayo, elewa wazi kabisa kwamba ile pepo inayosema kuwa iko chini ya miguu yenu haitokuwepo, itatoweka. Na wale watu wanaendekeza itikadi za namna hii, matokeo yake huwa nakuwa hawana mwisho mzuri, hata imani zao huwa zinatetereka baadaye. Tuache ubishi wa kitoto kung'ang'ania kuendekeza itikadi ambazo hazina tija. Sisi kama wanawake wa Kiahmadia, wanawake zetu wa Kiahmadia, mwelewe wazi kabisa kwamba makamu yenu nyinyi ni tofauti kabisa. Mnatakiwa muongoze hao wanawake wengine katika madaraja yaliyo juu ya kiroho, na kwa namna hiyo mtaipata ile radhi. Khalifa mtukufu pia aliongeza kwamba sisi tusijione kuwa duni, tukaona hao wengine kuwa ndio bora. Wewe unapoamua kuacha utamaduni wako na kufuata utamaduni wale watu wengine, basi kwamba wewe umeshajiona, umejiweka ni duni kwao. Wewe uelewe kwamba wewe ni mtu wa hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu amekupa utamaduni ulio bora kabisa. Na utamaduni wetu ni nini? Ni ule ambao Mwenyezi Mungu ametupa ndani ya Qur'ani tukufu, ambao Sayyidina Ahmad alayhisallam amekuja kuimarisha. Sasa wanawake wa Kiahmadi, jambo hili pia Khalifatul Masih aliongelea kuhusiana na kujisitiri kwa wakina mama, kuvaa buibui, kujisitiri. Aitoa mfano kule Ulaya, wengine wanadhani kwamba wanachekwa na wale wazungu ambao wanatembea uchi. Anasema msione kama hao wamefanikiwa na wameendelea, hawajaendelea chochote. Hao wanaongoza kuwa na idadi kubwa ya watu wanaojiua, wengine wanapata vichaa, wanapata maradhi ya pressure na nini. Hawana utulivu ndani ya nafsi zao. Kwa dhahiri unaweza ukawaona kwamba wameendelea, wamepata maendeleo, wana elimu kubwa, lakini hawakupata hayo kutokana na itikadi zao. Wamepata hayo kutokana na desturi na mwenendo wao wa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa bidii na itikadi yote, utapata maendeleo. Lakini wao utakuwa umepata mafanikio zaidi kwa kuwa na tenda kazi kwa bidii, kusoma kwa bidii, na wakati huo ukawa na imani ya kimbingu ile ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma Sayyidina Ahmad alayhi salam kuja kuifundisha.
mavazi yetu tuweze kujistiri. Utamaduni wetu tusiige popote, bali tuige kwa wale watu ambao walifikiwa moja kwa moja na Hazrat Masihi aliyeahidiwa. Wao wanavaa vipi, wanajisetiri vipi, wanavaa vipi? Na sisi tunapotoka mitaani, tunapotembea mitaani, tunapokuwa majumbani mwetu, zile nyumba zinazozunguka, wale waseme, jamani, kama mnataka Uislamu, basi tizameni hawa kina mama kia Ahmadiyya, isiwe wanaonyesha vidole vya kuponda. Kwa kila mmoja wetu ni lazima ahakikishe kwamba hili ni jambo limetiliwa mkazo sana. Mavazi yale ni lazima tuwe tofauti. Tutizame Qur'ani imetuagiza tuvae mavazi namna gani, na yale ndio yawe mavazi yetu. Na mabinti zetu wafundishwe katika hali hiyo kuanzia watoto wadogo. Wakati fulani Hazrat Khalifatul Masih asema hizi nguo za stara na heshima watoto waanze kuvalishwa toka wadogo. Wengine watoto wadogo wanawavalisha tu nguo za ajabu ajabu, wakikua wale tayari wamekushazoea hali hiyo. Kwa hiyo kuanzia utoto wazoeshwe kuvalishwa zile nguo za heshima na stara. Na kwa namna hii watakuwa wameizoea hali ile. Waila mkiwazoesha nguo za ajabu ajabu, watakuwa naziona nguo za ajabu ajabu ndizo zenye heshima, ndizo zenye maana, na hizo nguo za heshima wataziona kuwa ni nguo za ajabu ajabu. Kwa hiyo haya mambo ni lazima tuatilie maanani sana na kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa mfano bora, kwa sababu tumemfuata Masihi aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuanzisha ulimwengu, mbingu mpya na ardhi mpya kwa kutumia sisi. Sisi tuwe mfano wa kuigwa. Kila mmoja wetu hakikishe kwamba akitoka hapa anakwenda kujirekebisha, kufuata yale ambayo makhalifa wetu wanatuagiza, yale ambayo Sayyidina Ahmad alituagiza, yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituagiza, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza. Hayo ndio ya kufuata, na tukiyofuata hayo kwa uaminifu, basi tuelewe wazi kabisa kwamba tutafanikiwa, na hakuna yeyote yule ambaye atakayeweza kuzuia maendeleo ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, waila tutakuwa tunachelewesha maendeleo ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya kama tutaendekeza hali za namna. Ni lazima tuhakikishe kwamba tumejitune sawa sawa na vile ambavyo tumeagizwa tufanye, na hapo ndipo utakapopatikana ushindi. Khalifa wa pili radhiallahu anhu alikuwa anasema Tanganyika, Tanzania ni nchi yetu. Ni sisi ambao tunatakiwa tuifanye hivi. Tanzania ni nchi yetu. Watu wa Tanzania kwa hakika ni watu wazuri sana, watu wema, watu wenye upendo. Hata wale watalii wanaokuja kutembea katika nchi zetu hizi wanasifu sana watu wa Tanzania. Kwa hiyo hii hazina ni lazima tuitumie kuhakikisha kwamba fundisho hili la upendo, amani, ucha Mungu tumeleletiwa na nabii wa Mwenyezi Mungu katika zama hizi. Sisi ndio tufanye kazi ya ziada kuhakikisha tunawafikishia wengine. Wengi hawajaungana nasi kwa sababu hawatujui. Kwa kila mmoja wetu afanye juhudi, bila hususi akina mama mfanye juhudi kubwa kabisa, ili kila mmoja wenu ahakikishe kwamba pepo ile isiponyoke. Kwa hiyo ndugu zanguni wakina mama wa Ahmadiyya, basi tuelewe huu ndio ujumbe mahsusi kutokana na wakati. Kwa nimeandaa mengi lakini wakati umetutupa mkono. Kwa hiyo itabidi nikatize hotuba yangu kwa nasaha hizi chache. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, na tafunga kwa maombi. Kwa hiyo tufanyeni maombi. A'udhu billahi. اللهم آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسانتيني سانا من زمونغوي فمجنان.